دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أيها المؤمنون. Allah mtukufu baada ya kutuelekeza kuhusu kutotoa ahkamu, hukumu mbalimbali hovyo hovyo kuwapa watu pasina kuzingatia, anaonyesha ni maradhi gani ambayo yamewapata hawa wenye kutoa hukumu. Wanasema tabtaguna aradha alhayati dunia, kiuhakika mnataka yale mambo ni katika maisha ya dunia. Mnataka muambiwe nyinyi ndio mna ghera, mnataka muambiwe kadha, na wengine mtaka mpate pesa, na wengine wanataka hivi mambo ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kwa Allah mtukufu ndio kuna faida kubwa sana. Kwa hivyo wale ambao wana tabia hii, rajaan, tunawaomba waache na wajue kwamba dini hii ni dini ya rifq, ni dini ya upole, ni dini ya kuita watu kwa ihsan na wema, sababu ndivyo tulivyoelekezwa na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. منوعة تعرفنا تثقفنا حوار ثم أفكار فقوتنا بوحدتنا